mimi njo huyo nayemuona, na hiyo njo safari yangu ya maisha. Jina langu naitwa Steve Kawingu, natokea kijiji cha Maganikono. Baba angu mzazi mwenyewe anajulikana kwa jina la Kawingu. Mimi ni mwana biashara. Nimezaliwa mwanaume, kwa hiyo siku zote mwanaume lazima jitume. Kwani naamini katika kila mafanikio hayaji kwa urahisi, ila ni lazima upitie mitihani. Ndoto kamwe siku zote haziwezi timia bila ya kukaza kamba. Ingawa kuna binadamu waliumbwa kurudisha maisha wengine nyuma, ila mimi sikati tamaa, kwani naamini ipo siku Mungu atajalia. Kila kukicha na swali na kumuomba Mungu ili aweze kunirahisishia mitihani ninayopitia, kwani yeye ndiye mwenye kutoa na yeye ndiye mwenye kutwaa. Napitia mitihani mikubwa sana katika kazi yangu, lakini hata siku moja sikati tamaa, kwani naipenda sana kazi yangu. Na ninaamini ipo siku juhudi zangu zitafanikiwa. Ee Mungu, tazama ninavyonyanyasika mtaani kila nitakapopita, wananirushia maneno machafu kwa maisha ninayoishi. Wanaidharau kazi ninayoifanya na kuthamini kazi ya ofisi. Wamesahau ya kwamba yule aliyemnyima sungura pembe ndiye yule yule aliyempa uzuri tausi. Hivyo basi, sikati tamaa, na naamini Mungu yuko nami kila hatua na kila wakati. Kwani naamini ipo siku na mimi nitakuja miliki gari langu mwenyewe, na niwashangaze wale wote walionicheka wakati sina. Ujumbe kwa wale wote waliokata tamaa na kazi zao, nawaambia ya kwamba never give up. Mungu anawaona.